Njoo rafiki yangu nikusalimie na Mungu atakubariki sana. Njoo kwa kangu, don't fear anything except God. Have a seat, my good brother, in the name of Jesus. I want to greet you today. Hallelujah. Thank you, Jesus. Habari ndugu. Habari ya nyumbani. Salama. Unaitwa nani? Robinson. Wewe ni Mkristo? Yeah. Wa kanisa gani? Kenya Assembly of God. Kenya Assemblies of God. Karibu bwana. Mimi nimezungumza hapa nikatoa mada kwamba Yesu si Mungu. Sijui nimekosea ama niko right uniunge mkono. Nimekosea. Kwa hiyo wewe unaamini Yesu ni Mungu? Yesu ni Mungu. Aliumba nini? Ukisoma Biblia inatuambia kwamba hapo mwanzo utatu wa Roho Mtakatifu, yani Baba, Mwana, tuko na Mungu, the God the Father. Mimi sio mzuri kwa Kiswahili, natumia Kiingereza kidogo. Listen to me. Si umesema Yesu ni Mungu? Yeah. Aliumba nini? Manake Mungu lazima aumbe. Sasa Yesu aliumba nini kama yeye ndio Mungu? Pamoja waliumba ulimwengu. Pamoja waliumba. Yeah. Wakiwa na nani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haya, naomba nifungulie maandiko. Mungu aliumba akisaidiwa na Mwana na Roho Mtakatifu. Wapi? Kwanza ningependa kuweza kudhibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wacha tuweze kufungua kitabu cha Isaiah 9 mstari wa 6. Isaiah 9. Haya. Mwana wa Mungu tena. Si amesema ni Mungu, sasa hivi ashakuwa mwana. Umeona matatizo ndio haya? Ashamshusha cheo. Ushamshusha daraja sasa. Isaiah 9:6. Eh, alikuwa ni Mungu sahihi, ashageuka tayari mara moja, sekunde moja ashakuwa mwana. Baadaye atakuwa nabii, kesho kutwa atakuwa endelea. 9:6 Isaiah. Inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ndio. Tumepewa mtoto mwanamume. Ndio. Na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Naam. Naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu. Naam. Mungu mwenye nguvu. Ndio. Baba wa milele. Hebu mpe. Maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Mwanamume. Na huyu mtoto uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Na huyu mtoto ndiye nandia atakuwa Mungu mwenye uwezo. Kwa hiyo kwa mujibu wa hiyo aya, Mungu ni mtoto mdogo. Yeye ndiye Mungu mwenye uwezo, kumaanisha yeye ni huyo mtu mzima ama mtoto? Huyo mtoto ndiye nani ambaye ni Mungu? Haya, subiri. Wakristo sikilizeni, ndoje kujua watu wanatukana Mungu hawajijui. Wewe hapo ulipo, nikikuita mtoto mdogo, nimekudharau ama nimekupongeza? Ikiwa Mungu aliomba mbingu na ardhi, unamuita mtoto mdogo, kweli ni heshima hiyo? Semeni ukweli, nyinyi wa Kristo mko hapa, semeni ile kweli. Kama unaweza ukaamini Mungu awe mtoto mdogo, jamani, ina maana aliomba mbingu na ardhi ni mtoto mdogo? Sasa hiyo verse hata si Yesu, wewe hujajua tu. Hiyo kwanza, hayo huwa mnasoma Isaiah, nyinyi tunajua Isaiah ni mtume, ana maneno ambayo inaweza kutabiriwa. Huyo Isaya ni mtume wa nani? Wa Mungu. Na huyo Mungu unatuambia ndiye nani? Ambaye ni Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe kwanza ulipoingia hapo umesema Yesu ni nani? Ni Mungu. Huwa tuna kama si wa Kristo naamini ni Mungu, pia ni mwana wa Mungu. Asante. Kwa hivyo huyo Mungu ambaye ni Yesu ndiye amemtuma Isaya, si ndio? Ndio. Kwa hiyo Isaya anatabiri kutazaliwa nani? Mwana wa Mungu. Ambaye ni nani? Bali Yesu Kristo. Ambaye ndiye nani pia? Ambaye ndiye Mungu. Kwa hiyo Mungu anatabiriwa na nani? Na Isaiah. Haya, mpe arudie, ndio je kujua kweli kabisa nyinyi hamjajitambua vya kutosha. Andiko Mungu hili ndugu yangu, sikiliza vizuri kwa makini. Nasema hivi. Naam. Maana kwa ajili yetu mtoto Yesu amezaliwa. Mpe. Isaya anasema mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Tayari ama bado? Bado hajazaliwa. Atazaliwa ama ame? Isaya anaweza kutabiri. Hapo kuna utabiri. Utabiri hauko. Maana kwa ajili yetu
mtoto ame katika lugha kuna future tense, past tense na present tense. Wacha tufungue katika kitabu cha Yohana. Kwanza tumalize hiyo, kwanza tumalize. Nataka kurudi mahali pale. Usiende kwingine. Kwanza hapo. Maana kwa ajili yetu mtoto atazaliwa au amezaliwa. Atazaliwa. Rudia. Hii andiko kaka gumu. Wale wenye kola nyeupe wameshindwa. Inasema hivi? Naam. Maana kwa ajili yetu. Ehe. Mtoto. Ehe. Ame. Ame. Amezaliwa. Mpe. Tayari ashazaliwa mabado. Endelea. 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 Haya. Tunaendelea nasema hivi? Ehe. Tumepewa mtoto mwanamume. Mpe. Tume. Ngoja tu, unajua Biblia sio gazeti. Lazima twende tukifafanua. Tumepewa. Tayari ushapewa ama bado? Tumepewa. Tayari ama bado? Already tumepewa. Mtoto amezaliwa. Tayari ama bado? Tayari. Isaya akiwa duniani anasema huyo mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Kwa hiyo inamaanisha kwa mujibu wa aya hiyo Yesu alizaliwa zama za mfalme Isa, kumaanisha Yesu alikuwa tangia mwanzo. Mpe ni kuoneshe, si Yesu huyo, ni uongo huo. Mathayo 2:1. Kwanza haiwezekani Mungu kuwa mtoto mdogo, uliona wapi? Alafu Yesu azaliwe zama za Isaya, alafu alizaliwa zama za Herode, atakuwa nani sasa? Mathayo 2:1. 2:1 Mathayo. Andiko linasema hivi. Naam. Yesu alipozaliwa. Ehe. Katika Bethlehemu ya Yahudi. Ehe. Zamani. Ehe. Za mfalme Herode. Mpe. Nani huyo aliyezaliwa? Yesu Kristo. Zama za nani? Za Herode. Yule aliyezaliwa zama za Isaya ni nani? Wacha mimi nisome. Twende pole pole, twende taratibu. Kwa Isaya, kitambo Isaya aondoke, kulipita mamilioni ya miaka ndio Herode akaja. Kweli ama si kweli? Ni kweli. Nyuma kule tunaambiwa na Isaya mtoto ashazaliwa, mtoto tumepewa wakati wa Isaya. Na huyo mtoto ni Mungu. Wewe unatuambia ni Yesu. Alafu kwenye Mathayo 2:1, baada ya miaka mingi tunaona sasa Yesu anakuja kuzaliwa zama za mfalme Herode. Sasa huyo aliyezaliwa zama za mfalme Herode si ni Yesu? Ndio. Na yule aliyezaliwa wakati wa Isaya ni nani? Ni Yesu. Watakuwa ma Yesu wangapi? Yesu ni yule mmoja tu. Haya, mpe nikuoneshe. 7:14 Isaya. 7:14. Ngoja nikuoneshe yule 9:6, sio Yesu aliyezaliwa zama za mfalme Isaya aje azaliwe tena zama za Herode. Haiwezekani. Ina maana yule Isaya 9:6 sio Yesu. Nyinyi mnamsingizia tu. Lakini Isaya akiwa duniani, huyo mtoto bado hajazaliwa wala hajapeanwa, ndio Isaya anatabiri. 7:14. 7:14 kitabu cha Isaya. Naam. Hayo ndio mafundisho. Hayo ndio mafundisho. Naam. Yaani si bora mafundisho. Hayo yanaitwa mafundisho bora. Bora, naam. Inasema hivi? Naam. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Sio amewapa. Isaya anasema atawapa. Ina maana ni future, miaka ijayo. Mungu mwenyewe atawapa ishara. Tazama bikira atachukua mimba. Sio amechukua mimba mpaka mtoto ashazaliwa. Bikira atachukua miaka ijayo. Atazaa mtoto mwanamume. Na atazaa mtoto mwanamume. Kwa hiyo wakati wa Isaya huyu mtoto bado hajazaliwa, bikira hajachukua mimba. Isaya akiwa duniani ndo anatabiri mtoto atakuja kuzaliwa miaka ijayo. Na baada Isaya akapita, wakaja manabii wengi. Alipokuja sasa zama za mfalme Herode, wakati huo sasa ndio Yesu akaja akazaliwa. Kwa hivyo ile 7:9:6 Isaya, yule sio Yesu. Mungu hawezi kuwa mtoto mdogo. Hiyo ni matusi ya kumtukana Mwenyezi Mungu. Haya, mpeleke. Fungua katika kitabu cha Yohana 13. Sobe tu Yohana 13 ngapi? 13:5 kitabu cha Yohana. 13:5 Yohana. Ajabu ya Mungu. Yesu kutawaza tena. Haya, 13:5. Haya bwana, tupeleke tukatawaze, hamna noma. Hiyo tumezoea. Mungu anatawaza. Inasema hivi? 13 inasema kisha
akatia maji katika bakuli. Naam. Akaanza kuwatawanya wanafunzi wake miguu. Naam. Na kuifuta kwa kile kitambaa. Ndio hiyo alichokuwa amejifunga. Hebu mpe naona kama ana wasiwasi, labda sio hiyo. Amu na tafuta 3:16 Yohana. Sio 16. Amu na tafuta Mathayo. Sema yale maneno inasemaje, sisi tutakusaidia, maana hawa maulamai wamekaa, unaona hivi vilemba vilemba hapa. Hao wameleza Biblia yote hapo, siwaone hivi. Sema yale maneno yanasemaje uone kama fungua Mathayo 21. 21 ngapi? 21 ngapi? 21:12. Andiko lake la 13, asante sana. Haya. 21:12. Akaingia kwenye hekalu Yesu akaingia ndani ya hekalu. Haya. Akafukuza wote walikuwa kiuza. Na kununua hekaluni. Mungu ameingia hekaluni na kikoto anatandika watu. Wone nichekesho hicho, Akazipindua meza. Za badili fedha. Na viti vyao safi walivyokuwa wakiuza jiwa. Yesu akasemaje? Akawaambia, naam, imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Naam. Bali ninyi meipata kuwa pango la wanyang'anyi. Ndio hiyo asema, ndio hiyo kisha nyumba ya Yesu ambayo ni kanisa, kumaanisha Yesu ni Mungu. Hapo maneno inasema, Yesu anasema subiri, nyumba yangu. Ngoja, nani anayeongea? Yesu ndiye anaongea. Yesu alikuwa anaongea maneno kutoka kwa nani? Maneno ambayo alikuwa amesema yametabiriwa. Asante. Maneno hayo Yesu akiongea huwa yametoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaongea kinywani mwa nani? Kwa Yesu ambaye ni mwana wake. Kwa hivyo Mungu anasema nyumba yangu ni nyumba ya sala kupitia kinywa cha nani? Cha Mungu. Kupitia kinywa cha Yesu ambaye ni mwana wa? Ni mwana wa Mungu. Lakini sio nani? Ni Mungu kupitia kwa Isaya. Mpe Yesu sio Mungu. Kama Yesu 27:45 Mathayo, Yesu ni Mungu wapi? 27:45 Mathayo. Wewe unatuambia Yesu ni mwana wa Mungu, alafu unatuambia ni Mungu. Wewe unaweza kutuambia Uhuru ni mtoto wa rais, tena ndiye rais, kwa hiyo itaingia kinyume. Inasema tangu saa 6. Naam. Palikuwa na giza juu ya nchi yote. Naam. Hata saa 9. Ndio. Na kama saa 9. Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema Eloi, lama sabaktani. Yaani Yesu anasema, yaani Mungu wangu mbona unaniacha? Mpe Yesu anamlilia nani? Baba yake ambaye ni Mungu, wakati yeye mwenyewe sio nani. Yeye ni mwana wa Mungu, sio nani. Mimi nitabaki kwa yangu, Yesu angali ni Mungu. Very good. Kwa hiyo Mungu anamlilia nani? Mungu. Watakuwa Mungu wangapi? Tuko na God the Father, the Son, the Holy Spirit. Naomba nipe andiko. Mungu ana nafsi tatu. Naomba andiko, kwa sababu hiyo imani mmekithirisha kila kukicha. Mungu ana nafsi tatu. Naomba nipe andiko moja tu, Mungu ana nafsi tatu. Moja tu, nifungulie wapi? Andiko moja tu, Mwenyezi Mungu ana nafsi tatu. Hata siseme Baba, Mwana, Roho, hiyo takuja baadaye. Mungu ana nafsi tatu. Andiko hilo liko wapi? Kwenye Biblia gani? Kifungu kipi? Nifungulie. Hapo sijajua kitabu, lakini kiko katika 6:8 ya Mosi. Hakuna. Hata wale wanahubiri tu kukudanganyeni, kwa sababu na mkate nao mkono nafika barabara kinywani. Kwa hiyo ndio unaona wanafanyaga hivyo. 6:8 ya Mosi. 6:8 ya Mosi inasema hivi. Naam. Inasema Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake. Rudia tena. Inasema hivi. Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake. Mpe. Mungu ameapa kwa nini? Kwa nafsi yake. Yake au zake? Yake. Ngapi? Yake. Ngapi? Yake ni mtu mmoja. Kwa hiyo Mungu ana nafsi ngapi? Moja. Hizo mbili nilizomuongezea ziko wapi kwenye Biblia? Mpaka awe na nafsi tatu. Maana Mungu ana nafsi moja. Na ndio imani ya Kiislamu, Mungu ni mmoja. Nyinyi mnasema ni watatu. Hizo nafsi zingine mbili mlizozileta kwenye imani yenu zimetoka kwenye Biblia gani? Maana kila siku tunaona Mungu ni watatu. Juzi tu kulikuwa, wajua Mungu ana wivu.
Mwenyezi Mungu ana wivu. Ukisoma kitabu cha Taurati, wivu maana yake ni upendeleo, kwamba mimi ni Mungu, sitaki yeyote mwingine awe kama mimi. Juzi tumekuwa na Kibaki rais, waziri mkuu Raila, wawili, kila mtu ana amri zake anataka zifuatwe. Wewe angalia vile walikuwa wanatukanana kwenye majukwaa kila siku. Kibaki anatukana Raila, Raila anajizuia, kila mtu anataka aoneshe ubabe wake. Alafu Mungu wale wawili, wewe unaona kutakanika hapa? Wewe unaona kutakanika brother? Mungu ana nafsi tatu, hilo andiko kwenye Biblia hakuna. Mnadanganywa bure. Kwanza umekubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Yesu sio mwana wa Mungu wala sio Mungu. Katika Ukristo tunaamini kwamba hauwezi enda mbinguni ila kupitia kwa Yesu Kristo. Ati katika nini? Ila kupitia Yesu Kristo. Umesema katika nini? Uwezi enda mbinguni. Kuna kauli umesema. Umesema katika nini? You cannot go to heaven unless you pass. Rudia tena. Katika umesema katika nini? Kiswahili zinaweza kuwa mission. Katika Ukristo. Ya katika Ukristo. Huwezi kwenda mbinguni paka uamini kuna Mungu wangapi? Watatu, tunapitia Yesu Kristo. Sasa uje kujua huo ni urongo. Fungua Yohana 13 20. Yohana 13:20. Andiko lake la 20. Anasema katika Ukristo. Hilo andiko lenyewe Ukristo kwenye Biblia hakuna. Bado inarudi pale pale, ni imani za kutengeza tu. Ukimaliza kunisomea hiyo, hebu nitafutie andiko kwenye Biblia limeandikwa Ukristo ama katika Ukristo tu kama liko. Ili katika ataondoa neno Ukristo tu kama liko. Inasemaje? Inasema hivi. Naam. 13 andiko lake la 20. Naam. Inasema amin amin nawaambieni. Yeye ampokea mtu. Yeye ampokea mtu yeyote. Inasema ni mpelekae. Inasema hivi. Ni mpelekae. Anipokea mimi. Naye anipokea mimi. Ampokea yeye aliyenipeleka. Haya, mpe. Nani amempeleka Yesu duniani? Mungu. Subiri, pole pole pole. Kwa hivyo Mungu amemtuma nani Yesu? Yesu. Kwa hivyo Yesu ametumwa na nani? Na Mungu. Wakati Yesu akiwa duniani, Mungu alikuwa wapi? Alikuwa mbinguni. Kwa hiyo Yesu sio nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Sio nani? Kwa maana Biblia inasema tutudia mambo. Pole pole pole, pole pole pole. Umesema Mungu amemtuma nani? Yesu Kristo. Yesu akaja wapi? Akaja duniani. Yote yule ambaye atampokea. Asante sana. Wakati huo Yesu akiwa duniani, Mungu alikuwa wapi? Alikuwa mbinguni. Kwa hiyo Yesu sio nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Sio nani? Ni mwana wa Mungu. Lakini sio nani? Haya, sikimeumana. Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini sio nani? Si Mungu amemtuma Yesu? Ndio. Yesu akiwa duniani, Mungu alikuwa wapi? Alikuwa mbinguni. Kwa hiyo Mungu wa Yesu yuko wapi? Yuko mbinguni. Na Yesu alikuwa wapi? Alikuwa duniani. Kwa hiyo Yesu sio nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Sio nani? Huwezi kutetea imani ya kwamba Yesu ni Mungu. Huwezi kutetea. Kwanza umekubali Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu mahali pale. Subiri. Yesu ni mwana wa mamake Mariamu aliyemzaa. Kama unadai Yesu ni mtoto wa Mungu, toa andiko Mungu anasema wewe Yesu ni mwanangu wapi? Wapi andiko Mungu mwenyewe anasema wewe Yesu ni mwanangu liko wapi? Mimi nitakupa andiko Mariamu anasema wewe Yesu ni mwanangu. Wewe naomba nipe andiko Mungu anasema wewe Yesu ni mwanangu liko wapi? Wakati Yesu alikuwa ameenda anza 16. Tuanze 16 apate raha duniani. Apate raha duniani. Inasema hivi. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Akapanda kutoka pale majini. Na tazama. Mbingu zikamfunukia. Akamuona Roho wa Mungu. Akishuka kama ua. Akaja juu yake. Na tazama. Sauti kutoka mbinguni. Ikisema. Huyu Yesu ni mwanangu. Pendo wangu. Ndiyo. Ninaye. Mpe. Chukua chombo. Ndiyo hiyo. Sauti imetoka wapi? Mbinguni. Itasema huyu Yesu ni mwanangu? Ni mwanangu. Hiyo sauti ni ya nani? Ni ya Mungu. Kwani Mungu anakaa mbinguni? God is omnipresent. Listen my question.
Listen my question. I know well how to speak English. My English, if I'm decided to speak English, my English comes from my nose. You can't understand me. Because Barack Obama is my uncle, man. So if I decide to speak English, you can't understand what I'm gonna talking about, man. Let us listen. Kiswahili is our national language. So we're gonna use Kiswahili, man. Alright, man. Jitahidi. Mimi najua kuongea Kiingereza. Nimesoma university form 4 paka juzi nimemaliza nursery. Kwa hiyo Kiingereza changu huwezi kukielewa. Kinatoka puani huko. Sauti imetoka wapi? Imetoka vigoni. Ikasema wewe ni nani? Huyu ni mwanangu. Ni nani hiyo sauti? Hiyo ni sauti ya Mungu. Kwani Mungu anakaa mbinguni? Ndio. Sema ndio. Yes. Haya mwanzo moja moja. Hii ndio imani ya ndugu zetu wanaamini Mungu anakaa wapi? Mbinguni. Na si kweli, ni maneno ya uongo. Uislamu hausemi Mungu anakaa mbinguni. Hata siku moja Mungu hawezi kaa mbinguni. Na ushahidi ndio huu. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo moja moja. Andiko lake la kwanza inasema hivi. Naam. Hapo mwanzo. Hapo mwanzo kabla ya chochote. Mungu. Mungu mwenyewe. Aliziumba mbingu. Ehe. Na nchi. Ipe. Kabla ya chochote Mungu aliumba nini? Aliumba mbingu na nchi. Kati ya mbingu na Mungu, nani wa kwanza? Mungu. Kisha baadaye akaumba nini? Nchi. Wakati kabla hajaumba hizo mbingu, Mungu hakuweko? Jibu swali kwanza. Sasa nikasema Yesu kwa nini? Nasema hivi, wakati Mungu hajaumba hizo mbingu hakuweko? Alikuwa anakaa wapi na mbingu hajaumba? God is omnipresent. Jibu swali. Unasema Mungu yuko mbinguni? Yeah. Kabla hajaumba hizo mbingu hakuweko? Alikuwa. Alikuwa anakaa wapi na mbingu hakuna? The rema spirit. Unaona sasa? Ndio zenu hizo hizo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hayuko mbinguni, yuko pale pale alipokuwepo kabla hajaumba hizo mbingu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye sio mpangaji wa nyumba kwamba leo akae rumu hii, akishajenga dari ya hame aende kule juu ya gorofa. Hapana. Mungu kwa kila mahali. Sasa subiri hiyo naja. Ungesema hivi, nguvu za Mungu ziko kila mahali, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu yuko mahali fulani. Kama vile uhuru ukiiba hapa anakukamata anakuweka ndani, lakini mwenyewe yuko state house kule Nairobi, yuko kule state house ndani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu usiseme yuko hapa, nguvu zake ziko hapa. Methali 15:3. Ngoja nikuoneshe mfano mzuri halafu utanielewa. 15:3 Methali. Methali 15:3. Mambo ya kudai Mungu yuko mbinguni mnaacha mara moja. Mungu yuko pale pale alipokuwepo kabla hajaumba hizi mbingu. Sasa hiyo sauti iliyotoka mbinguni ilikuwa ya nani? Maana Mungu hakai hapo mbinguni. Methali 15:3 inasemaje? 15 andiko lake la 3 Methali inasema hivi. Naam. Macho ya Bwana, macho ya Mwenyezi Mungu yako kila mahali. Yako kila mahali. Endelea. Inasema hivi. Ehe. Yachunguza mabaya na mema. Yanachunguza kila mambo mabaya, kila mtu na mema. Kwa hivyo macho ya Mungu yako kila mahali. Kama ingekuwa Mungu yuko hapa, ilikuwa hakuna haja ya Yesu apae aende mbinguni. Aende wapi na Mungu yuko hapa? Alikuwa anaenda kufanya nini na Mungu yuko hapa? Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu yuko pale alipokuwepo kabla hajaumba hizi mbingu. Sio mbinguni. Mungu hawezi kalia mbingu. Nyakati wa pili 6:18. Dozi ya mwisho hiyo. Nyakati ya pili 6:18. Hiyo ni dozi ya mwisho. Dozi ya mwisho. Mungu akae mbinguni. We, na anasema katika Isaya 66, siku ya mwisho atakunja mbingu azitupe. Atakalia wapi? Kumbe yeye amezikalia alafu aziondoe. Wewe ukikalia kiti alafu ukiondoe, huji kama mawe mpaka chini. Inasemaje? Inasema hivi. Naam. 6:18 nyakati. Wa pili, naam. Wa pili. Inasema hivi. Ndio. Lakini Mungu. Je? Yamkini. Atakaa na watu duniani. Ataweza kukaa na watu duniani kweli? Ehe. Tazama. Mbingu. Ya kwanza. Na mbingu. Ikija na, maanake ni kiunganishi, hiyo ni ya pili. Na mbingu ni ya pili. Na mbingu. Ya tatu. Za mbingu. Ya nne. Hazitoshi. Hizi mbingu zote ndio ukubwa wake, we 1, 2, 3 mpaka 4. Mungu anasema hazimtoshi. Ataenda kukaa mbingu ipi naye hazimtoshi? Wewe unaweza kaa mahali utosheki? Afadhali wewe unaweza jibanabana, maana ni msafiri unaenda Mombasa, uko ndani ya chani ya basi imejaa. Je, Mungu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hayuko mbinguni kabisa.
hiyo mambo muache. Yuko pale pale alipokuwepo kabla hajaomba mbingu. Labda sasa muniulize hapo ni wapi? Mkubali kwanza mmeelewa, alafu sasa ndo nikujulishe ni wapi hapo. Umeenda sana, kuna kitu ningependa tu kuuliza pia mimi. Umekubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Sasa Mungu mwenyewe hajasema nitakubali vipi? Tumesoma, tumeenda kudhibitisha kwamba amesema huyu ni mwana wangu. Huyo sio sauti ya Mungu. Ni sauti ya nani? Mungu akae mbinguni. Ningependa uniambie ni sauti ya nani. Yohana 5:37 ni ya huyu. Kitabu ni cha Yohana. Mambo namna hiyo 5:37. Haiwezekani Mungu hayuko mbinguni alafu sauti itoke mbinguni useme ni yake. Vipi bwana? 5:37 kitabu ni cha Yohana. Sikiliza Yesu anasemaje. Inasema hivi. Nae Baba aliyenipeleka, nae Mungu aliyenileta hapa duniani, amenishuhudia. Kwanza ananishuhudia sauti yake. Sauti ya Mwenyezi Mungu haikusikika, haijawahi kusikika wakati wowote. Mungu sio muuzaji wa iskrimu aseme wewe ni mwanangu, tutakufa na hiyo sauti hapa. Na hauzi malimali. Na Mwenyezi Mungu hauzi aseme hoyo sasa mjoe. Haiwezekani. Amosi 3:7. Mungu huongea hivi, sio hivyo unavyosema wewe. Ikiwa sauti ya malaika tu yakipiga mmoja tunakufa, je, Mungu mwenyewe? 3:7 Amosi. Amosi 3:7 inasema. Inasema hivi. Naam. Hakika Bwana Mungu, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote, hawezi kufanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii, bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yao. Kwa hiyo Mungu huongea kupitia nabii, hazungumzi direct. Wewe ulienda pale ukahubiri, lakini kwa nini? Sasa sauti ya Mungu, Yesu anasema haijawahi kusikika hata siku moja. Subiri, hebu mpe huyo mic. Dakika moja anaja kwako. Huyo kaka mwenye viatu huyo baba. Haya. Habari ndugu. Unaitwa nani? Omari. Omari. Charles. Charles. Omari ama Charles. Wewe ni Mkristo? Mimi. Niko katikati. Niko kati. Ni kama unaweza sema kati ya roundabout. Ni kweli. Tunakuona hata uko katikati ya roundabout hivyo. Wewe huku haupo na kule pia. Bwana, niko na sababu. Yenyewe. Sema roundabout. Yenyewe ni kweli. Kwa kuna wenye wamesoma wanajua kifrench. Ndio, alafu weka mic kwenye mdomo. Ni ukweli. Ehe. Kuna wenye wamesoma wako na masomo, naweza sema kwa kifrench niko entre practice. Sawa. So niko katikati. Siko Islam, siko hivi, niko katikati. Lakini ulibatizwa? Ujawahi? Una miaka mingapi ujaenda kanisani? Mi kanisani, kitu ya kwanza naamini kila mahali. But nisikize. Nakusikiliza mimi, mbona siongee? Mambo ya kanisani inategemea, si lazima niende. Na mambo ya tena ya Uislamu. Mimi sijasema uende. Mimi nimeuliza una miaka mingapi kanisani hujaenda? Sina miaka. Miezi. Niko karibu, but kama sijadanganya naogopa Allah. Niko karibu miaka 2. Miaka? 2 na something. Asante sana. Yaani wewe ndio mwanaume. Yaani wewe mimi nakupenda. Kama una miaka 2 hujaenda, mimi nakwambia ongeza usiende kabisa. Hama kabisa. Utanipea sababu? Sababu pia sijakuja hapa kubishana sana. Yenyewe uko sawa. Kuna sababu nimekuja kuuliza. Kaka, mimi wewe nakupenda, wewe ni kakaangu mzuri kabisa. Kabisa. Mimi nakwambia hama na usirudi tena. Na umeniambia nikupe sababu, sababu ndio hii. Luka 4:16, hiyo ndio sababu kubwa. Kitabu cha Luka 4:16. Luka 4:16, hiyo sasa ndio sababu. Usiende kabisa. Ina 16 Luka nasema hivi. Naam. Akaenda Nazareti. Tena ukisoma muoneshe. Ndio hiyo kakaangu. Muoneshe aone. Zuri anaangalia vizuri. Inasema hivi. Naam. Akaenda Nazareti. Ndio. Hapo alipolelewa. Safi kabisa. Na siku ya Sabato Yesu akafanyaje? Akaingia katika sinagogi. Kama ilivyokuwa desturi yake. Mpe kaka. Biblia inasema kawaida ya Bwana Yesu alikuwa anaingia wapi? Kanisani.
Nazareti. Nazareti. Alikuwa anaenda Nazareti ndani ya nyumba gani? Swali na hapo kwanza tujue hapo. Hebu irudie tena vizuri pole pole. Tega basikie kaka yangu kwa makini. Yaani kaka wewe umepata na uko right. Tena usiende tena eh. Eh, tega basikie. Yaani kwa makini kama vile unakuka Mombasa Road. Inasema hivi. Akaenda Nazareti. Naam. Hapo alipolelewa. Safi kabisa. Na siku ya sabato Yesu akafanyaje? Akaingia katika sinagogi mara moja ama kila wakati? Inasema siku ya sabato. Naam. Akaingia katika sinagogi. Naam. Kama ilipokuwa desturi yake. Yesu anaingia kwenye nyumba gani? Biblia inasema Yesu alikuwa anaenda kwenye nyumba ya kuabudu inaitwa sinagogi. Yes. Sawa sawa eh? Ngoja, kama ilivyokuwa desturi yake, yani kawaida yake, anaingia nyumba inaitwaje? Sinagogi. Sasa soma mwenyewe sinagogi ni nini? Ni sawa, sijakataa. Sinagogi ni nini? Kidogo tu. Kaka moja. Haya. Unajua hata sijakata. Eh. Niko na swali yenye ambapo imenikalisha pale uulize. Asante. Tumalize hiyo moja. Hiyo tu. Usiuulize swali lako. Soma mwenyewe sinagogi ni nini? Haya maandishi ni madogo mimi siyaoni. Soma. Sinagogi ni nini? Hebu jisome. Soma wewe mwenyewe soma. Haya, utaniamini. Haina shida. Sinasoma hapa. Haya, amesema hapa tatizo ni percent sio maneno. Maneno yaani mdogo nyumba ya maneno. Kabisa. Hayaishi na hayalipi. Biblia inasema sinagogi ni nini? Sinagogi ni nini? Maana yake, maana yake msikiti ehe wa Wayahudi. Hachukua. Sinagogi ni nini? Msikiti wa Wayahudi. Kwa hiyo Yesu alikuwa kabila gani? Alikuwa Muislamu. Kabila yake Myahudi. Akaingia ndani ya nyumba gani? Sinagogi. Ambao Biblia imesema ni nini? Msikiti ndio nini? Ukiona mtu anaenda msikitini ana dini gani? Sijui hapo. Wanaokwenda msikitini ni watu wenye dini gani? Sijui. Wanaokwenda kanisani? Sijui. Hujui. Kwa hiyo wanaokwenda kanisani ni Wakristo. Wanaokwenda msikitini ni kidogo naweza sema sijui, lakini najua labda sijaelezewa vizuri. Hii ni Kiswahili tunatumia. Yes. Biblia inasema kawaida ya Bwana Yesu alikuwa akienda katika msikiti. Kweli si kweli? Yesu si Mkristo. Alikuwa nani? Alikuwa Muislamu. Hiyo nakubali kabisa. Kabisa. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa Muislamu, ina maana hata wewe unatakiwa uwe nani? Muislamu. Kuanzia saa ngapi? Hata kama ni sahihi. Uko tayari? Ni sawa, sitapinga pia. Uko tayari? Eh? Sitapinga, sieti nimepinga. Okay. Niko na swali ambapo ume haya uliza. Uliza swali lako alafu nataka nimsalimie mchungaji yule pale kaje. Mzee njoo nikusalimie na Mungu atakubariki sana. Njoo babangu, tumzee kijana akiendelea kuuliza, wazee lazima waheshimiwe. Njoo mzee nikusalimie. Na Mungu atakumzee baba. Njoo tu nikusalimie Mkenya mwenzangu. Karibu sana. Sema mzee, unajua wewe ni mko wawili kwa mmoja. Sasa mimi naomba ule mzee wangu.